Naivasha nusu finali ya ligi ya mabingwa ya Naivasha iliendelea kunoga katika kaunti ya Nakuru. Naivasha Police iliandikisha ushindi wa bao moja kwa nunge dhidi ya Jango Porters katika mechi ya raundi ya kwanza iliyosakatwa uwanjani Mai Mahiu. Wakati huo huo, wenyeji Mai Mahiu Queens waliolaza goli moja kwa sufuri na Kamere Ladies kwenye nusu finali ya kinadada. Kuhusu ligi ya Conference ni kwamba Kwila FC ilinyuka Wildfire mabao matatu kwa sufuri.